Asa mimi ndaka kitu gani nikwambia tuende tukafanye bwana. Tukafanye na nani? Ukafanye na tafuta wako na kufanya ndakupiga K2, ndakupiga 441 mchenzi wewe double double. Ushakupiga double hazard wewe. Ushakupiga double hazard. Tafuta wako na kucheza na hiyo michezo sitaki. Tuende mwanzo mimi nimeshajiandaa. Wewe mwanamke. Kama umetuma umeka list, tafuta wako. I'm the king, I'm the superhuman. Mimi ni wewe, mimi kweli? Mimi naweza kuwa superhuman. Ni wewe, I'm the king. Nisikize ngombe kitu sana. Gentlemen, lakini kwa staili gentlemen naomba niseme nimeyashindwa. Mwanamke ni nimeyashindwa mimi. Kwa nini nani? Hata unajitaja gentleman na umeshindwa. Wewe, gentleman yoyote hata angekuwa ni Francisco angeshindwa. Hata angekuwa ni angeshindwa ujinga huu. Mwanamke nilitegemea utakavaa vikuku. Eh? Tumekutana leo leo unipe vitu vitamu, utavaa vikuku, utavaa shanga zile, sasa kuna za Kimasai, za Kijerumani, za Kibastista. Unataka kibao. Sikiza nikwambie. Mm-hmm. Yaani ielezi sisi hii ndio mila yetu kwa sababu wewe unye unajua kabisa. Yaani kulizo kuna hizo shanga, sijui kuna cheni, ielezi sisi ndio mila zetu. Yaani tuseme wao Tanga wanavaa ielezi, shanga za ielezi, si ndio? Ndio. Wewe ng'ombe wewe, uendele wewe. Tafuta kuna kufanae sawa. Hii Dar es Salaam mji wa amani na mimi nataka amani sawa nimekuja huku yani wengedele wengedele usitaka kuifanya siku hiyo mbaya. Uwezi kunivalia shanga yenye ilizi. Unanivalia ilizi afu unanikia na mkongo. Wewe mwanamke, yani unalijua balaa la mkongo ngedele wewe. Unalijua balaa la mkongo afu una mix na ilizi. Ilizi linakuwa wewe ngedele wewe. Ndakupiga 441 sasa hivi mshenzi wewe. Naomba acha na mimi. Naomba acha na mimi. Wewe unaenda wapi sasa? Mimi Yeremia 3 mpaka ya 7 wa Korinto ya 8 nitakupiga 1 kelp. Basi basi. Ngombe wewe. Ukiniona pita hivi. Staki. Mwanamke unanielekea. Twende bwana. Usizo ile lako. Basi twende tukamalizie lako. Kwanza hela yako kwako. Tunaenda kumalizia hela tu basi twende. Kuna hela ngachukue ndani? Eh, si unaenda kuchukua hela? Nisamee wewe mwanamke ni acha mambo. Nitakupiga kelp ukiniona ukiendelea kunitakupiga. Basi basi basi. Ni kweli? Usini. Ni kweli? Unajua? Yaani kikuweka hii moja ngombe wewe naenda kufungwa mahabusi miaka 6. Basi. Mbwa afu natoka. Basi. Gedele. Pita huko tafuta kuna kumuua. Mamba wewe. Yes! Nyo usijifanya mwanaume wa dai. Eti mimi gentleman na bado. Elizi tunavaa mafusho tunashitaki alafu tutaona na hela nishachukua. Yaani mimi ndio mwanamke wa mjini. Yaani na bado na nitakukomesha hivyo hivyo. Waangalieni kwanza.